Sasa tunaendea baby June. My mother, I brought my mother in the world and sasa tunamuendea sahibu. Wale walisema hatutaenda mbali. Hapa ni wapi. Hapa ni wapi. Hapa ni wapi. Nataka kamera yende kutoka pale uone. Ile tunaendea mama. Mama yangu tunamuleta nyumbani. Hapa ni wapi. Hapa ni wapi. Mwalimu wa bani. Asa ni go over there. Sasa ni kuendea. Sasa hivi. Say hi to people. Say hi to people. Say hi. I'm going for my sister. Baby June. Sasa kuko hivo. Habari wapi? Wale walisema tutaenda bali maishani. Hapa ni wapi? Shika. We are now going for baby June. In a style. Mutu akiza mama yake, anafurahi himo. Thank you, thank you, thank you. See you on the roads.